Tupac Amaru Shakur, anayejulikana pia kama Tupac, alikuwa mmoja wa wasanii mashuhuri wa muziki wa hip-hop duniani. Alizaliwa mnamo Juni 6, 1971 huko New York City, Marekani. Alikulia katika familia yenye historia ya harakati za haki za kiraia, ambapo wazazi wake walihusishwa na chama cha Black Panther. Katika miaka ya 1990, Tupac alijipatia umaarufu kupitia albamu zake kama Tupacalypse Now, Strictly for My N.I.J.Z. na Me Against the World. Muziki wake ulijikita katika masuala ya kijamii, ukielezea changamoto za maisha ya watu weusi Marekani, ukosefu wa usawa na ukandamizaji. Mbali na muziki, Tupac pia alikuwa mwigizaji, akishiriki katika filamu kadhaa kama Juice na Poetic Justice. Mnamo Septemba 7, 1996, Tupac alipigwa risasi akiwa ndani ya gari mjini Las Vegas, Nevada. Alifariki dunia siku 6 baadaye, Septemba 13, 1996, akiwa na umri wa miaka 25. Kifo chake kilizua maswali mengi na kubaki kuwa moja ya mafumbo makubwa katika historia ya muziki. Miaka 28 baada ya kifo chake, jina la Tupac bado linaendelea kutajwa kutokana na mchango wake mkubwa katika muziki na harakati za kijamii. Hivi karibuni kumekuwa na maendeleo katika uchunguzi wa kifo chake. Mnamo Septemba 2023, Dwayne Kefe D. Davis, kiongozi wa zamani wa genge Los Angeles, alikamatwa akihusishwa na mauaji ya Tupac. Davis, ambaye alikiri kushiriki katika tukio hilo kupitia maandiko yake, anakabiliwa na mashtaka ya mauaji ya daraja la kwanza. Hata hivyo, amekana mashtaka hayo na kesi yake inatarajiwa kusikilizwa Machi 7, 2025. Pia, familia ya Tupac imeajiri mwanasheria maarufu Alex Spiro kuchunguza madai yanayomhusisha mwanamuziki P. Diddy na kifo cha Tupac. Inadaiwa kuwa Diddy alihusika katika kupanga mauaji hayo, madai ambayo yameibua mjadala mpya kuhusu nani hasa alihusika na kifo cha msanii huyo. Licha ya kifo chake cha mapema, urithi wa Tupac unaendelea kuishi kupitia muziki wake, filamu na ushawishi wake katika harakati za kijamii. Anachukuliwa kama mmoja wa wasanii wenye ushawishi mkubwa katika historia ya muziki wa hip-hop, na kazi zake zinaendelea kuhamasisha na kuelimisha vizazi vipya. Baada ya kifo chake mnamo 1996, jina la Tupac Shakur limeendelea kuwa na nguvu, huku mashabiki wake wakiendelea kumsifu kama mmoja wa wanamuziki wenye ushawishi mkubwa zaidi katika historia ya hip-hop. Licha ya maisha yake mafupi, mchango wake katika muziki, harakati za kijamii na hata katika filamu umeendelea kudumu na kuathiri vizazi vipya. Tupac aliacha nyuma albamu kadhaa ambazo bado zinapendwa hadi leo. Baadhi ya nyimbo zake maarufu ni pamoja na wimbo huu ulitolewa kama heshima kwa mama yake Afeni Shakur, akielezea mapambano yao na upendo wake kwa mama yake licha ya changamoto walizopitia. Changes. Wimbo huu unahusu maisha ya Wamarekani weusi, ubaguzi wa rangi na ukosefu wa usawa katika jamii. Moja ya nyimbo zake maarufu zilizotoka baada ya kifo chake, ikiwa na mtindo wa giza na ujumbe mzito. Wimbo huu wa kusherehekea maisha ya California ulivuma sana na bado unasikika katika matamasha na sherehe mbalimbali. Baada ya kifo chake, albamu kama The Dawn Illuminati, The 7-Day Theory, Until the End of Time na Loyal to the Game zilitolewa, zikiwa na nyimbo alizorekodi kabla ya kifo chake. Hadi leo, muziki wake unaendelea kusikilizwa duniani kote. Tupac kama mwigizaji. Bali na muziki, Tupac pia alikuwa mwigizaji mahiri. Alishiriki katika filamu kadhaa. Juice alitengeneza jina lake kama mwigizaji kwa kucheza nafasi ya Bishop, kijana mwenye tamaa ya madaraka na vurugu. Poetic Justice alishirikiana na mwimbaji Janet Jackson katika filamu hii ya kimapenzi na maisha. Above the Rim alionyesha kipaji chake zaidi kwa kucheza kama Roland Bishop, musika mwenye mivutano mikali. Filamu zake zilimfanya kuwa nyota wa Hollywood, na wengi wanaamini angeweza kuwa mwigizaji mkubwa zaidi kama angeendelea kuishi. Harakati za kijamii na ushawishi wake, Tupac hakuwa tu msanii bali pia alikuwa mpigania haki za kijamii. Alizungumzia masuala kama umaskini, ukosefu wa usawa wa kijamii na ukatili wa polisi. Katika nyimbo zake kama Brenda's Got a Baby na Keep Your Head Up, alizungumzia masuala ya wanawake, ubaguzi wa rangi na hali ngumu ya maisha ya vijana katika jamii duni. Mama yake, Afeni Shakur, alianzisha Tupac Amaru Shakur Foundation, ambayo ililenga kusaidia vijana wenye vipaji na kutoa msaada kwa jamii. Mafumbo kuhusu kifo chake. Hadi leo, kifo cha Tupac bado kinazua maswali mengi.
Kuna nadharia nyingi kuhusu ni nani alihusika na mauaji yake. Ingawa Keffe D amekamatwa na kushtakiwa, wapo wanaoamini kuwa bado kuna watu wengine waliohusika. Pia kuna nadharia za njama zinazodai kuwa Tupac hakufa na kwamba aliamua kutoweka ili kuishi maisha ya faragha. Nadharia hizi zimechochewa na albamu zake zilizotolewa baada ya kifo chake na video za muziki zinazoonekana kama vile alirekodiwa baada ya Millie Daniels 96. Licha ya kifo chake cha mapema, Tupac Shakur bado anaendelea kuwa mmoja wa wasanii wenye ushawishi kubwa zaidi katika historia ya muziki. Ujumbe wake, nyimbo zake na harakati zake vinaendelea kuhamasisha mamilioni ya watu duniani. Urithi wake bado unadumu kupitia muziki, filamu na harakati za kijamii, na jina lake halitasahaulika kamwe. Kwa mashabiki wake, Tupac si tu bali ni ishara ya mapambano, ndoto na mabadiliko katika jamii.